tumekuja tukiwa wengi zaidi. Nataka kujua wageni wetu. Yeah. Nataka waambie nini na nini? Zina, aha. Karibu watoto. Nzuri sana kwa metulinda na wewe je. Kuwaona, natoka Optive, alafu tutatenda tuchu. Mgine, kwa takule tuchu patu, kwa tunakuja na nyume ya kuwa kukwa. Kwa unasikiza chicha, sindio? Yes. Na kiwa kuwa unasikiza, atapata nyumba kwa kukwa, hivyo pole pole, sindio? Yes. Tumefurahia kuwaona, kuwakuta, inaitwa Paul, Kuniara. Kwa hii kampuni ya Optive, afanyaga kazi ya mjengo. Sasa, kwa hapa hili kujadili vile tukawategea shule kubwa mwe mnasomea pale mkuwe watu wakubwa watu ambao wanasaidia this nation si ndio? Yes. Ni kwa sababu tunawa value na tunawapenda sana as a family. Kwa majina naitwa Maureen na mimi ni mmoja wa Optive. Nimefurahi sana kuona leo na tutazidi kuwa na nyinyi. Na muendelee na moyo huo huo, Mungu awabariki, awazidishie baraka zake, na mkue watiifu. Nani ananikumbuka? Nishaikuja hapa, nilikuja na aunti Emmy na aunti Shiro. Nanikumbuka? Yes! Naitwa nani? Aunti Ju? Judy! Ju? Ile kukunya naitwa? Juice! Aunti Juice, eh? Semeni aunti Juice? Aunti Juice! Tunawapenda sana na tunawajengea nyumba kubwa, sindio? Yes! Na tutaletea vitu mzuri na mnaimba vizuri. Mmenifundisha ni wafurahi, muendelee kuwa na upendo. And you grow up to be? What? Yes! Thank you! Mimi naitwa Uncle Charles. Ata Uncle nani? Charles! We are happy today to be here at Kayole Children's Home. As Optiven Foundation, this is the 22nd day of September 2016, and we are here to start and to groundbreak for the foundation for the construction of this children's home. As Optiven Foundation, we are geared to help the needy in our section of the CSR as Optiven Limited. Optiven Foundation is the CSR hub of Optiven Limited. So our main aim in life is also to help those people who need assistance. And today we are here for this children's home, Kayole Children's Home, to make sure that we groundbreak for this project. And we expect this project to take about 2 months before it's finished, so that these children you see behind me here can get a better place. A place to live in, because this world everybody is busy doing their things and we forget the less fortunate in the society. So at Optiven Foundation we have made it our mandate to make sure that we remember people as we work, as we do other things. We have undertaken to remember the less fortunate in the society. And we are collaborating with the managers of the children's home. They are here. They have done a very good job all that time with meager resources. They have been maintaining this home, and we congratulate them for that. So we'd like to thank our partners in the Optiven Foundation who have been part sponsors of this foundation. Children's home, that is Django Nuts. Django Nuts Foundation have been very instrumental in helping getting the funds to do this project. So we thank them and we ask other sponsors to join them and to join us in making life better for these children. So let's do the groundbreaking and then we commission the construction.
Asanteni sana na karibuni. Nisikie ni nyumbani. Hata siku ya leo ningekubali ni ulale tu siku moja tu. Sindio? Ni karibuni sana. Kwa majina ni Margaret. Nimeokoka. Na siwachi Mungu, bado naokoka. Kwa maana kama hujaokoka, huwezi kulea hawa watoto. Hawa watoto natakana ulee kama kwa Daniel Yesu kila wakati. Na ni hayo tu, Mungu awabariki.